simu na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza wakati huo bwana Gordon Brown. Gordon Brown akanipigia simu usiku wa manane. Akaniambia Raila yale ambayo yanafanyika Kenya haitufurahishi sisi. Sisi tuna hofu ya kwamba Kenya inaenda kusambaratika, kuanguka. Mimi nikuomba ukubali tukulete mtu ambaye anaweza kuleta mazungumzo, maana mazungumzo baina yenu. Mimi nimesogea na Kibaki vile vile. Sasa wakati hiyo moto kila mahali. Sasa mimi nikasema sisi tuko tayari kuzungumza. Yule anajua sisi tumedhulumiwa. Manake tumeshinda uchaguzi, lakini mambo yameenda mrama. Wale wengine wametangaza vile wanavyotaka. Sasa wakapendekeza kwanza kulikuwa na aliyekuwa rais wa nchi ya Sierra Leone anaitwa Tejan Kapa. Alafu wakapendekeza Cyril Ramaphosa COVID-19. Na ni sasa mimi nikasema sina shida na Anan na Ramaphosa. Sasa wenzangu wengine walisema Ramaphosa anafika Raila, hatuwezi kukubali. Kuna walikuwa wamekataza kataa Anan, lakini baadaye wakakubali. Anan walikuwa wamekuja hapa pamoja na Mkapa na Mama Grace ya Mashele na waka kaa hapa na sisi kwanza huko Serena Hotel, yana Serena Process. Paka baadaye akaja juu kama mimi na Kofi Annan na rais aliyekuwa rais Mkapa ambaye alistaafu na rais Kikwete, tumeketi watu watano tukazunguza. Baadaye tukasema Kenya ni muhimu zaidi kulinda kila mtu. Kibaki yako pale, mimi niko hapa. Tunaongea mpaka baadaye yale ambayo ilishinda, wale ambayo walikuwa wanang'ang'ana kule Serena Hotel, tukakubaliana mimi na Kibaki. Na baadaye tukakubaliana kuweka hiyo sahihi. Na tukatoka nje mpaka tukasema sasa moshi nyeupe ndio hiyo. Kwa hivyo mimi ningependa kwa heshima ya Kofi Annan ambaye alitawala jana, tusimame kwa dakika moja. Asante. Sasa mimi na mtu na watu wangu wengi wako hapa, unaona? Tumekuwa pamoja na hao watu. Tumepita hatua kadhaa. Naona tangu Annan alipotuunganisha tumepita katika viwango tofauti katika kama nchi. Mwaka jana tulienda kwa uchaguzi, tulipoenda tukawa na watu wetu, tukaongea na sasa wana hii wakipiga tunapiga, sio? Wakihesabu tunahesabu, wakijumlisha tunajumlisha, wakirusha tunarusha, wakitangaza tunatangaza, wakiiba tunaiba. Yeah.
mpiani. Nisema wakiiba kina wanasa. Nasa hawa. Nasa hawa. Nasa hawa. Nasa hawa. Nisema wanasa. Nituli wanasa. Kupuleka mbele ya mahakamu. Mbele ya Maraka, siyo? Maraka akangalia, akasema hapa haikuwa sawa sawa. Kazama hii maneno irudiwe, siyo? Alafu zisirudi. Sasa kumwambia yule nani, yule bwana Jibukati, hii kiwanja kuna miba. Hii kiwanja kuna visiki. Hii kiwanja kuna mawe. Kuna mashimo. Safisha kiwanja kwanza niturudie. Nakataa. Nasema aturudi tena kwa hii. Misiri aturudi tena, siyo? Sisi tukakaa, sisi tukakaa kando. Tukaendelea huko. Sio? Sasa juzi naona kama yule kijana alikuwa anasema ati huko. Kwa kama mashindo. Nisema, kama wewe unakimbia peke yako. Umeshinda nani? Sio ile na mama ndio wewe ndio mtoto. Kama sivyo. Sasa sisi ndio tunasema ati wakiapisha maisha. Sisi tunaenda mdogo Europa. Sisi ni kwa na kajua. Ndio ni kwa Biblia. Mimi Raila Odinga. Ndio mambo yanaenda barabara, sio? Watu wawili wamekula kiapo. Sasa watu wetu wakasema sasa sisi sasa mambo yamekuwa mbaya. Tutoe picha yote ya Uhuru tu. Weke huko kwenye milima chome. Alafu tuanze kurokota shule. Sawa. Sasa bwana hiyo ya tuende njia hiyo, hiyo ndio mwisho wa Kenya. Tumejua sio? Itakuwa ni kama Somalia, itakuwa ni kama Yemen, itakuwa ni kama Syria. Sio? Na Uhuru vile vile akaambiwa, tulisema Raila akijiapisha tutamshika, tumshtaki na treason, ili aende apeleke kule anyongwe. Tayari sasa yeye anakula kiapo, situmshike aende ndani. Na Uhuru vile vile akaona tukifanya hiyo, hiyo vile vile mwisho wa Kenya. Sio? Kwanza Mungu amegawa na yeye, Mungu amegawa na yeye. Basi tukasema tukutane wawili ambao walikuwa walikula kiapo. Sio? Sio? Sisi tulikutana. Tukazungumza. Tukasema hii Kenya hii bado imefika itazaramatika. Wanake hapa kwanza tangu huo mpaka leo. Mambo mingi zimeenda mrama. Tuko na katiba mpya lakini haifanyi kazi. Tuko na tume ambayo nitakana zile tume huru 15 ambazo zinachukua wanapata mshahara kila mwezi. Lakini kuna ile tume ya polisi ya kuajiri wa polisi. Tuko na ile ya kuangalia polisi inafanya kazi sawa. Tuko na ile ya kuajiri wafanyikazi wa umma. Tuko na ile ambayo inapigana na ufisadi. Tuko na ile ambayo itakana kuunganisha Wakenya ili yakapara. Tuko na hiyo walipotuma zote, lakini polisi bado wanachukua rushwa kwa watu. Wanashika watu ovyo kila mahali. Tuko na nini? Mambo ya ufisadi imezidi zaidi kuliko kabla hatujaweka hizi yote. Kwa hivyo kuna kitu ambayo hatujafanya. Kuna ile tume ya uchaguzi, lakini uchaguzi bado iko na shida mingi zaidi, itakuwa kama vita. Kwa hivyo tukasema tutafute mbinu ya kuhakikisha kama haya yote yanafanya kazi.
ili tuweze kuunganisha Kenya. Kenya imegawanyika. Chuki iko mingi zaidi. Manake Kenya hii jina yako inaweza kuwa baraka au laana. Vijana wakienda kutafuta kazi, tangaza jina yake namna hii, ati huyo ni wanyonyi, huyo ni wanyama, anaambia aenda ngamuni. Huyo ni nyango, aenda ngamuni. Sio? Sio? Mpaka huyo fulani au fulani aende ngamuni. Kwa hiyo Kenya, hatujaunganisha Kenya. Tuko na tofauti kimaendeleo. Pesa inachukuliwa ushuru na nakota kwa kila mtu, lakini ikifika maendeleo lengo la ngambo hii na ngambo hii. Kwa hivyo tunasema ati tutafute mbinu ya kuweka Wakenya wawe kama kitu kimoja, tumalize ukabila, tumalize ubaguzi ya kimaendeleo, tumalize wizi ya kura, tumalize ufisadi, tupigane na umaskini, tupigane ukosefu wa kazi kwa vijana, tuboreshe ugatuzi. Yale tumeandika ni point 9 zote. Uhuru kakubali. Kasema kama unakubali, basi tuandika haya, mimi niko tayari, tutembee pamoja. Hiyo ndio sababu tumekuja na tukasoma kwa Wakenya na tukasalimiana. Ile maana ya hansi. Nikamweleza, sisi tunaambia watu wetu tunaenda Canada. Nikamwambia nini? Nilikuwa tunasema mnaenda Misri. Sasa sisi ni Uhuru Lukawa, kama wale wanawake wawili ambao walizaa watoto, mmoja akakafa na moja akawa hai. Na yule mama yake alikufa, akaenda akalalia yule mwenzake. Anasema ni yangu. Sasa wanasema, huyu anasema huyu ni yangu, na huyu anasema ni yangu. Sasa wakapeleka mbele ya mfalme Solomoni. Unakumbuka hiyo? Solomoni akasema, kila mmoja anasema wewe ni mtoto wangu. Wasileteni kisu. Huyo mtoto kapi katikati. Mmoja achukue miguu, mwingine achukue kichwa. Yule ambaye alikuwa anajifanya ni mtoto yake, lakini yake alikuwa amekufa, akasema ndio. Kata katikati. Ile kila mmoja achukue nusu yake. Lakini ile mama ambaye alisikia utungu ya mtoto akasema hapana. Kama ni hivyo, achukue aende naye mtoto baki hai. Sawa? Solomoni wakasema, chukue hii mtoto pati huyu ndio mama yake. Sawa? Sasa ikawa sisi, mimi na Uhuru, mimi nikasema mtoto ikae. Mtoto isikae. Na Uhuru ndio akasema mtoto isikae. Sasa, hiyo ndio maana ya hiyo salamu ya angu na Uhuru. Ati mtoto naitwa Kenya, ibaki hai. Sasa, hiyo ndio tumekubaliana na nikamwambia sisi tunaambia watu wetu tunaenda Canada. Lakini tulipoingia kwa mto Jordan, kuna kama kuna mamba. Kwa mto. Tukarudi nyuma, tukasema, tujenge madaraja. Ile daraja ya kuvuka mto Jordan, na kuingia wapi? Ndiyo sababu hii inaitwa Building Bridges Initiative. Kujenga daraja ya kuvuka mto Jordan, kuingia Canada. Na Canada tunasema, tunaingia sasa Wakenya wote. Si wananasa peke yao. Sasa wanajubilii, tunaingia nao pamoja, Canada. Sawa? Sawa? Kwa hiyo mwanake kajiwanga mwenyambia mimi ya tupano wa sasa na ngoja na amu ya maana yuko wapi?